BBI, unaniambia Kenya moja. BBI, BBI, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, on this historic day, katika ukumbi wa Bomas, on a day when you are born and you are celebrating your birthday. Happy birthday, Your Excellency. Mimi nitasema tu machache kuhusu maneno ya vijana. Sisi kama vijana tumechoka kila baada ya miaka tano. Vijana wanatumika kufanya campaign, campaign ikikwisha maneno yao inakwishia pale. Kando na hiyo uchafuzi ambao huwa unatokea, biashara za sisi kama vijana zinaharibika, and we want to thank the handshake, the President and Right Honorable Raila Amolo Odinga, for inviting us on this occasion to have a national dialogue and a national conversation, because there is no country without us as young people in this Republic of Kenya. Mheshimiwa Rais, wewe unakaa kama Nehemia. Umekubali kutuita sisi kama wa Kenya, tujadiliane na tuongee juu ya kuta ambazo zimeanguka. Tunakuomba ufunge masikio yako mkiwa na Mheshimiwa Raila Odinga na viongozi ambao kwa midomo yao na vinywa vyao wanasema wanataka kuona Kenya ikiendelea mbele. Conversation ya BBI lazima ikuwe ni conversation ya patriotism and not a conversation of 2022 politics or 2027 politics. We want to see sisi kama wamama, vijana wetu wakimaliza standard 8 ama form 4, the government will be taking care of our youth as opposed to us investing in individuals ambao wanakuambia tutakuweka ndani ya serikali ijayo. Sisi tunataka haki yetu ilindwe na serikali ndani ya katiba, ndani ya BBI. Tunaomoka kwa katiba na sio kuomoka kwa biashara ya kutengwa. Kwa hayo mengi na machache, naomba Mungu awabariki. Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, the Right Honorable Prime Minister, it is with profound humility that I stand before you today representing the more than 39 million young people of our country. Your Excellency, it is the former President of the United States, JFK Kennedy, who said that the future prospects of a nation can be directly measured by the kind of investment that its leadership bestow on the young people. And as I stand here today, I know when the introduction was being done that the head of secretariat of the BBI task force together with the secretariat are actually young people. That it was actually very inconceivable that a young person from the Western region, Trans Nzoia County for instance, can have the opportunity of standing and addressing such a gathering in Kenya today. If that is anything to go by, then the future of Kenya is indeed luminous. Your Excellency, first allow me to join the other speakers in congratulating you and the Right Honorable Prime Minister for the magnanimity introducing the handshake that has given voice to the BBI. One thing that I'm sure of is that when the history of our nation will be written, your names will be written in the golden pages of that book. Your Excellency, allow me secondly to appreciate the task force because they went round and they collected the views and aspirations of the young people, and I can confidently report to you today that the views, the aspirations and the perspective of the young people are in the document as we speak. In the annex of that document, the task force recognizes the youth as a special segment upon which the foundation of a peaceful, cohesive and prosperous nation will be built on. Secondly, Your Excellency, the youth of our country have been feeling that they have been left out. And we have a common cliche that if you are not on the table, then you're on the menu. And the youth of this country have been on the menu for far too long. At this particular moment, when we are launching the BBI report, I'm happy and delighted as any other youth from this country
that the report gives us a table on the seat by introducing a youth commission that will ensure our issues are mainstreamed and that we have serious engagement with government and other non-state actors. Secondly, and we have a problem and a very great challenge in terms of unemployment and underemployment of the young people. The report faces it in three phases. That one, we have TVETs that are able to train our people with skills and with skills so that they can be able to develop our country. And secondly, we have the Biashara Mashinani that is also part and parcel of the document. And thirdly, we have business incubation centers that are going to the world level. With all this together, merged together, you can be rest assured that the young people at Mashinani are going to change their prospects and also the prospects of this country. In the language of Mashinani, I can tell you, Your Excellency, vijana wanasema ya kwamba mbogi za mtaa zinaenda kuomoka na BBI. Lastly, Your Excellency, as we celebrate the gains that are going to come with BBI, we should also be wary of the political class. And as the youth of this country, we've experienced the politicians who have mastered the art of conning, conniving, confusing, and taking advantage of our youth and cutting corners with their future. We are here today to give them notice. We've seen some of them who are parading inventions that happened during the 16th century of a one-wheel machine. And we are telling them this morning that the 16th century inventions cannot be used to solve the challenges of the 21st century. Because reggae is back, Your Excellency, because reggae is back, allow me to quote Bob Marley, and he sang and said that you can lie to some people sometimes, you can lie to some people all the time, but you cannot lie to all the people all the time. In conclusion, Your Excellency, Martin Luther King said that all of us, and I paraphrase, that all of us must endeavor to fly. But if we cannot fly, then we run. And if we cannot run, then we walk. And if we cannot walk, then we crawl. The message of the young people today is that they will going to fly with you, that they are going to run with you, that they are going to walk with you. And if circumstances force us, then we are going to crawl with you to ensure that your legacy is secured and delivered, and also that the prospects of the BBI are united. Thank you very much. Asante sana, asante sana, Mheshimiwa Mishiboko, Rene Mayaka na Governor Charlie Tingilu wataongea kwa niaba ya kina mama. Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais wa Taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Naibu wa Rais, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, itifaki zote zikizingatiwa, mabibi na mabwana, Kenya hoye. Waswahili wanasema hayawi hayawi uwa. Leo tumefikia siku muafaka, siku muhimu ambayo tunazindua ripoti ya BBI, ripoti ambayo ilikuwa inazungumzia kujenga madaraja. Madaraja ya kuleta amani katika taifa letu la Kenya. Madaraja ya kujenga umoja katika taifa letu la Kenya. Madaraja ya kuleta ufanisi wa maendeleo katika nanjani. Kwa niaba ya kina mama wenzangu viongozi na kina mama wa Kenya, sisi tunaunga mkono ripoti hii kwa sababu imeangazia haki za kimsingi za kina mama. Tukiangalia Mheshimiwa Rais, BBI imezungumzia ya kwamba katika nafasi ya ugavana, gavana akiwa mwanamke, naibu wake atakuwa mwanamume. Hivyo basi, jambo hili litaweza kutupatia ngazi sisi kama kina mama wa taifa la Kenya, tuweze kupata hatua ya kuingia katika uongozi wa ugavana katika kaunti zetu. Vile vile katika seneta, sasa hivi tulikuwa tu na maseneta wateuliwa 16 na wale watatu tu wachache waliochaguliwa. Lakini sasa tutapata sauti ya kina mama waliochaguliwa kikura, watakao kuwa na haki ya kupiga kura pale katika bunge la seneti na kuweza kufanya maamuzi ya kuhusu mambo ya county government zetu pale mashinani. Mheshimiwa Rais, tunajua hapo awali tulikuwa na wale kina mama 47 katika National Assembly. Lakini sasa hivi katika ripoti ya BBI tunaona kuna formula nyingine ambazo zinazungumziwa ili kuona ya kwamba
tutaweza kuhakikisha ile sheria ya thuluthi mbili ya jinsia itaweza kupatikana. Tunaomba sana wale wataalamu, wale tunawaita experts, waweze kuweka formula ambayo haitaleta tena utata ifikie ya kwamba eti bunge la taifa liweze kuvunjwa. Tunasema ya kwamba Mkenya aisome BBI report, tusiweze kudanganyika na porojo, tusiweze kushika propaganda. Huno si wakati wa kudharauliana, huno si wakati wa matusi, huno si wakati wa kejeli. Huno ni wakati sisi wa Kenya tuje pamoja, tujizatiti, tuwe kidete, tuweze kufungua ukrasa mwingine wa taifa la Kenya lenye umoja, amani, ufanisi na maendeleo katika nyanja zetu jamani. Mwenzako anaposema mimi naipinga katiba, muite karibu, mzungumzie, mpe ushauri, aielewe kinagaubaga, ndiposa tuweze kufanya maamuzi. Na mimi kwa yale mengi yamezungumziwa ambao tumepata, si elimu, si universal health, si mambo ya mashamba, si mambo ya kilimo, jamani tusikose mwana na maji ya moto, tushikane kidete kimoja kama wa Kenya, tuhakikishe tuna ukurasa mwingine. Wakati wa siasa ukija, tuwe kama wenzetu majirani wa Tanzania, tunapiga kura na tunafanya uwiano na tunakuwa na mapenzi. Twakupenda sana mheshimiwa rais, twakupenda sana mheshimiwa Raila, kwa sababu umetuenzi sisi kama kina mama. Endelea kutuenzi, uache urithi wako ama legacy yako iwe itazungumziwa na vizazi vijavyo kuhusiana na uongozi wa kina mama, vijana na walemavu. Asanteni.